Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Smart Media Online TV. Kikubwa sana leo tutajifunza namna ambavyo tunaweza tukatumia Adobe Photoshop katika matumizi yetu ya kawaida, lakini kama unapenda kujifunza masuala ya graphics, karibu kwenye channel hii. Pia kama ndo mara ya kwanza unajiunga na sisi na ndo mara ya kwanza unatazama video hii, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata video nyingi ambazo zinafundisha namna ya kutumia kompyuta vizuri. Hapa leo tutajifunza namna ya kutumia Adobe Photoshop, na nitaanza kama part 1, lakini nitakuwa na muendelezo wa Adobe Photoshop mpaka yote inaisha. Tutakuwa tunajifunza hapa moja baada ya nyingine mpaka inaisha. Endelea kusubscribe ili nipokuwa naweka video mpya unakuwa mtu wa kwanza kuiona na kujifunza zaidi. Tunaendelea. Tunapokuwa tunasema kwamba Adobe Photoshop ina vitu vingi. Kitu kikubwa ambacho tutakuwa kwa tunakijua kama ndo kwanza, ndo tunaita beginner, maana yake ni kwa mara ya kwanza unataka kuanza kuitumia Adobe Photoshop, hujawahi kuitumia kabisa. Kitu unatakiwa uzingatie kwanza, tunaangalia upande huu vitu vya kuzingatia. Kuna vitu tunaita tools. Hizi ni tools. Na ukiangalia tools zipo hii hapa, ya kwanza inaitwa move tools. Inayofuata ya pili inaitwa rectangle. Lakini inayofuata nyingine inaitwa polygon. Inayofuata nyingine inaitwa quick selection. Inayofuata nyingine inaitwa crop. Inayofuata inaitwa high dropper. Inayofuata nyingine inaitwa spot healing. Inayofuata nyingine inaitwa blush tool. Inayofuata inaitwa clone stamp. Inayofuata inaitwa history blush. Inayofuata inaitwa erase tools. Inayofuata inaitwa gradient tool. Inayofuata inaitwa blue tool. Inayofuata inaitwa dodge tool. Inayofuata inaitwa paint tool. Mpaka tunakuja kunapata inaitwa text. Hii kwa ajili ya kuandika maandishi, mtu kuweka text kwenye vitu vyako vya graphics mpaka mwisho. Sasa hebu tuende tuangalie kimoja baada ya kingine, lakini kabla ya kwenda mbali sana, hebu tuangalie namna ambavyo unaweza nikaingiza image kwenye Adobe Photoshop. Adobe Photoshop unapokuwa una open inakuwa empty, inakuwa haina kitu chochote, inakuruhusu wewe kuingiza au ku start new. Kwa mfano nikitaka ku start new, nita click file. Baada ya click file, then nitakuja upande wa new, ita open hapa kwamba nahitaji kuandika sasa kwamba nacho ki design kipo ni cha size gani. Kama ni poster labda ni ya inchi 7 kwa inchi 5, kama ni brochure za size ngapi, kama ni A4 unakuja moja kwa moja kwenye international paper. Kuna A4, kuna A6, kuna A5, A3, B5, B4, B3, C6 mpaka vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama poster yako ni ya A5, then utakuja utachagua A5, utakuja dimension ya A5 moja kwa moja. Kama ni A4, utakuja dimension ya A4 moja kwa moja. Lakini kama sio miongoni mwa hizi ambazo ziko hapa, ndio utakuja hapa utaklik inaitwa custom. Then baada ya custom, hii issue ya size inatoka, badala yake unaandika size yako mwenyewe ambayo ungetamani. Kabla ya kuandika size, angalia vipimo, kuna milimita, kuna inchi, kuna sentimita. Kwa hiyo angalia usitaki kutoka katika itakuwa inawakilishwa na vipimo vya aina gani, sentimita, milimita, inchi au pixel. Vyovyote hivyo utakavyopenda ni wewe mwenyewe, ila ujue namna ya kubadilisha kwamba sentimita moja sawa na milimita ngapi. Kwa hiyo posta yangu kama ni sentimita 47 itakuwa inawakilishwa na milimita ngapi, ili usijue ukakosea mtu vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano mimi itakuwa ni sentimita 45, hapo itakuwa na sentimita labda 56. Resolution 300, nitakueleza maana ya resolution ni nini na ni kwa nini nimeweka 300. Nikiki okay, tayari hii ndio
poster yangu. Sasa namna ya kuingiza image kwenye hii poster, kuna aina mbili mpaka tatu za namna, technique mbili mpaka tatu za namna ya kuingiza image kwenye workspace yangu. Sasa kuna aina ya kwanza inaitwa mikuplace. Tena unakuja kwenye, unakuja mahali ambapo kuna picha nje kabisa, au kwenye desktop au kwenye local disk. What next, kuna drag ile picha, then unakuja una release kwenye workspace ya Adobe Photoshop, una release altogether. Nahisi mmeona namna ambavyo tunaingiza picha kwenye workspace ya Adobe Photoshop kama unataka kuendelea na kazi. Mwanzoni nilikwambia kuna hizi tools ambazo zina kazi tofauti tofauti. Hivyo basi tuangalie tool ya kwanza ambayo ni Move Tool. Kazi yake ni hipi? Click Move Tool, utaona inakupa selection. Hii inakusaidia kumove picha kwenda juu, kwenda chini, kwenda juu, kwenda chini, kwenda pembeni, popote panapo ungependa picha ikae, au kama ukitaka kuimaximize na kuiongeza. Move Tool ndio inayofanya hiyo kazi. Baada ya hapo kuna click tick ya ku apply. Picha kungependa hiyo hivyo, lakini hivyo sio hiyo, sio muonekano wa picha vizuri. Unaweza kufanya vyote vile unavyo hitaji kufanya. Kitu ambacho tutakuwa tujifunze kingine hapa ni namna ya kutoa background kwenye picha. Nataka nibaki na picha background itoke. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi, namna tunawezaje kutoa background kwenye picha. Endelea kufuatilia video inayofuata, itafundisha namna ambavyo unaweza kupata background kwenye picha, ambayo ni video ya part 2 inayofundisha namna kupata background kwenye picha kupitia Adobe Photoshop. Asante, endelea kuangalia video nyingine, subscribe ili upate video nyingine ambazo zinafundisha namna ambavyo unaweza kupata background kwenye picha. Asante, naendelea kwa pamoja nasi. Hii ni Smart Media Online TV.